insya Allah taala na musomwe gabo mjosi ngani ngwa uvanu gabo mjohozi ngwa uvanu gabo mjiwa ntini mashongo ngwa uvanu wa utipi atojuchida yeshuhuli gabo mjiwa kwa mbani wanropia wajuchida yeshuhuli yama na malhati na zundro wana gabo mjiwa fasi wanropia yena mbuge na hube usikuwa lelo wahuja uharumwe gabo mjiwa ukazi wanropia wajuchida imana na yeshuhuli nyitukufu yae Engena mtakadhali ni wananyasi malai mijibali na mbali Mkera zibaba ndijo handa shanga monawe zari munda izu Legari ilo Ilo tila huo wengi Legari ilo Ilo tila heshi wanza asha berakani Au ka berakani rihanti hena bahanu rilekeza Rijo kanza ritabushie ritabushi Haina upande rijo honda na nene ema ya hangala wana rune baba hanu ritabushi Osi kwa lelo unu Rirumi wanrume noyo tibi sake na kandume nasi Aja Arifuma washili na wambeni bawa joshua Na washili na wambeni samahani kwezi Shaka rajaka ujua asha wano tiwa ono Waja wajivumbua wajitekeleza Na msamahani heni mrikawa harijilia Na kera dhena mbano wajoyo na ukare mbunza moya Nisamia mbuna mtumebewe tuanza hatu Shado hanzamu Esa sikari yenge uranzo karibu haina wanzo sito mdegano Awange banda ya sina mkera dhena mdujonda babanu hemi Ya tukulia ukamu nubanu hemi ya tunda tambe uwa peu Au wafanya kiburi baka rdadwana Zinti nizo razo mbe Eza hawe mbe ale mshizale gari hilo Getarehi Ya hatu na sinani Wasali Oningabo heri
Ribune shiri shamani baraka ninda boheri Salama kema salama Salama kema baraka ninda boheri Salama kema salama Salama kema baraka ninda boheri
Haka ujaya mduge mama asi hariani zimizitano wa mrundu haya mwele kubeti ndaina wako mwele kubeti mwema mama mwishe siarenge woi mata mata kondo haka mdunga wa mrundu wa maasi ya ralisi woi mama mata mata kondo mana abrata sayi haka mdunga mrundu wa mama asi ya ralisi
Oye mama na jila, mda ukaba abo, waka ujado mbomrodo wa mama asi, ariani shiwe. Riani zuizi, liza ve eru. Oye mama mhaji jenebu, ni mjando tanzala jara, waka ujado mbomrodo wa mama asi, ariani shiwe. Oui, mon artifice au souffle, à Kaouja, où elle est couverte là, à Rialichoui, chaque Adadunga, maman, assis, à Touja, à Tiel, le couverte là, et ma personne, à Rialichoui. Oui, maman, c'est là, à Kaouja, maman, c'est là, à Kaouja, à Dungé, au monde, à maman, assis, à Rialichoui. Oui, mon ami, à Maudida, à Kaouja.
Thank you.
Bang Wasong,